Lord the table. Ningetaka tujitwike katika uwanjani, katika tafakari letu la asubuhi hii. Mwajua kila mmoja wetu angambaye yuajiandaa kwenda katika michezo, uvika sale lazima ya kwenda uwanjani. Na sio hivyo tu, haendi uwanjani direct. Ye mwenyewe anza mazoezi kidogo kidogo, yani afanya misuli iweze kwanza kuzoea yale ambayo yataka kujitwika. Ukiwauliza wale ambao umezoea kwenda katika vyumba vya michezo, yani za kufanyia exercises, mtu yule anasema mimi lazima nifatanishe siku za kwanza ndio mwili wangu uanze kuzoea. Kuzoea utu upya ambao pengine na utarajia. Utu ule upya pengine ni kupunguza. Utu ule upya pengine ni kuwa fit, physically fit. Na ndio niweze kuzoea, nisiumie misuli yangu, basi lazima niweze kuzoea kufanya mazoezi yale mara kadhaa. Lakini hakuna mmoja wetu ambaye yuanza tu hivi na akakamilia basi asiume na misuli. Aendelea zaidi. Kila mmoja wetu hutaka kitu kipya. Na utu upya utapatikana kwa kufa kwa utu ule wa kale. Hatuwezi kuwa na zote zaendanishwa. Na ndio maana utaona kwamba wakati mwingine ikiwa tujazoea tutapata masupuru. Maisha yetu ya imani yaenda hivyo pia. Ikiwa tuataka kuwa watu wapya na tuataka mtu wetu wa kale aweze kusulubiwa na kufa, lazima tuzoee maisha ya neema. Lazima tuweze kuzoea maisha haya ya kumtafuta Mungu katika kanisa lake. Hatuwezi kuja siku moja kanisani tu alafu tukasema kwamba tumekomaa, tumekuwa mtu mpya. Ni maisha ambayo tunafaa kuyaanza ya tuzoee, na zaidi tuzoeane, na zaidi ya yote tukue tumebadilikwa na tukawa kitu kipya. Kuna watu zaidi utasikia wanasema mambo ya kanisa pale nje, hawajawahi fika kanisani, lakini ukiwaona utasema wamefika. Ni kama vile watu ambao waona vile ambao sura zao zakaa hata hapa. Utaona wengine wetu wanakaa na sura mzuri sana, ukadhania kwamba ni wanaspoti, lakini hawajui kitu. Wakaenda uwanjani wataanguka. Ni kama mafarisayo ambao tuwasikia. Wajua mambo ya spoti, mambo ya injili, mambo ya Mungu, lakini hawajawahi jitwika katika uwanja ule na wakaweza kuishi kikamilifu imani ile ambayo waikili na wasema. Hivi kwamba wakawa ni watu ambao ni wachezaji wa kujiangalia ama wakuona vile ambavyo watu wengine wafanya. Watazamaji tawaita wengine. Wale ambao tu utazama wengine wanavyofanya, lakini wana ujuzi sana. Kanuamojure, wanajua, lakini hawajawahi ingia pale katika uwanja. Leo hii katika masomo yetu haswa injili yetu yatuambia kuhusu nguo zee na kiraka. Huwezi toa nguo jipya ukaranua kiraka ndiweze kubandika kwa nguo ambao ni mzee. Utapasua ile mpya kwa sababu umetoa kila kiraka kwa nguo ile mzee. Hebu angalieni divai. Divai haiwezi kutiliwa kwa viliba vizee ama vikuukuu. Lazima itiliwe divai mpya kwa viliba vipya. Maisha ya kale na maisha ya sasa hivi hayafai kuwa pamoja. If we get converted, we must be converted. If we living our own personal old man, we have to leave the old man. Kwamba ikiwa tunataka kuishi utu wa kale, tuweze kuishi utu wa kale. Maisha haya ambayo tuambiwa maisha ya kuweza kuanza upya, maisha mapya, ni maisha ambayo yameanza yameweza kuangamiza utu wetu wa kale. Ni maisha ambayo yamemuua mtu wetu wa kale, mtu wa dhambi. Ni maisha ambayo hatujakuamilia katika tabia zetu ambazo tumezoea. Tulikuwa watu ambao wamezoea kula junk food, na kwa sababu tumeingia mazoezi tumeacha tabia zile ambazo zingeweza kuturudisha mahali ambapo tumetoka. Awania ni kuweza kupungua utambi pengine. God is good.
Hatuwezi hata kula chakula kile cha junk food na tuweze kusema kwamba tunaendelea. Hapana. Ni tabia gani ambazo zatufanya tukwamilie mbali utamu wa dhambi wakati mwingine? Watufanya turudi katika utu wetu wa kale kwa kuwa tuweze kubadili. Na ndio maisha yetu yaweze kumwitikia Kristo aingie sisi kama viliba. We are like his wine skin. Ndio Yesu aweze kuingia katika maisha yetu, ni lazima tuwe watu wapya. Kwa sababu Yesu ni divai mpya katika maisha yetu, aweze kutiliwa ndani yetu, lazima nasi tuwe viliba vipya ndio aweze kupata nafasi katika maisha yetu. Na atapata nafasi ikiwa tumekubali matizo wetu na tuendelea kuishi matizo wetu vilivyo, na zaidi tuendelea kwa kujitolea, na zaidi kwa kujiamulia kuchagua yale yaliyo mazuri na kukemea dhambi, na zaidi injili yaendelea kuingia ndani yetu, ndivyo tutakavyokuwa viliba vipya. Ubatizo wetu twaishi, twakubali kuyafanya bila kusulutishwa yale ambayo ni mazuri, na zaidi ya yote injili imekolea katika maisha yetu. Naye Roho Mtakatifu ambaye hutusukumia divai ile mpya apata nafasi kuisindilia, kwa sababu imepata nafasi ndani yetu, kwa sababu tumekuwa viumbe vipya. Wale Mafarisayo na waandishi wamekwamilia na mambo ya zamani, iliandikwa, ilisemekana, hawataki kutoka hapo kwa sababu wamekuwa tu watu wa sheria. We can call them legalistic formalism. They are so much in law. Wao wanajua inafanywa hivi, lakini hawaingii ndani ya sheria ile. Wanajua kufunga mambo wasema ni muhimu kufunga, lakini yule mtu ambaye hufunga na kuomba ndiye yule ambaye husherehekea na kunywa na kula. Kuna mtu mmoja tu. What changes is the circumstance. What changes is the timing. Kuna wakati wa kufunga ndio tuambiwa, kuna wakati wa sala, kuna wakati wa kusherehekea. Ndio Yesu anawaambia hakuna vile ambavyo watakavyoendelea kuumia na kuweza kufunga wakiwa na bwana harusi. Yesu yupo. Kwa nini tuwafunga? Naweza kujiuliza swali hilo. Why do we fast? Why do we pray? Tuweze kujitakasa, tuweze kutakasika, ndio tuweze kujiongea na tuwe karibu na Mungu. Waonee mitume na wafuasi wake, wanafunzi wake Yesu, wako naye, hawahitaji kufunga. Jambo la pili, hawa Mafarisayo na waandishi wanawahukumu wanafunzi wako hawafungi. Wa Yohane na wa Mafarisayo wafunga. Why do we judge others? Kwa nini tuhukumu wengine? Because we have what you call self-righteousness. Tuajiona kwamba tumefika, angalia wao wamefika. Wamefika, angalieni katika somo la kwanza, Mtakatifu Paulo akituambia, mimi mwenyewe pia siwezi kujihukumu. I cannot judge myself because I know there is a judge. Kunaye ambaye yahukumu na ni Mungu tu. Siwezi tumia wakati wangu kuanza kuangalia wengine na kuhukumu. Kila ambacho nafaa kuwafanya ni kuwasaidia pengine kuishi vyema wito, lakini sio kuwahukumu. Why do we judge others? How do you feel when people judge you? If all is well, there is no need to worry about what others think or say about you. If all is well, you don't actually need to fear and even worry. Even what people are saying. Don't even usikonde watu wanasema. If you are all is well, continue your life. This is what Jesus is telling the disciples. Tujiombee ndugu zangu leo hii, ili tuwe viumbe vipya na tuweze kuyaacha ya kale. Ndiyo mili yetu kama vile mchezaji isianze kuwa na uchungu maumivu, kwa sababu hatujakuwa na mazoea, mazoezi yale hajatuingia kabisa,
lakini utu wetu mpya uweze kutuingia zaidi katika kutenda yale ambayo tunafaa kuyafanya tukiwa viumbe vipya, na zaidi ya yote tuweze kujiona kwamba sisi ni wenye dhambi, tusiwahukumu wenzetu. Tumsifu Yesu.